Ndio tunaona Mwenyezi Mungu hata wazazi wawili ameweka katika daraja ya ibada yake, waabudullah wala tushriku bishawbil walidaini sana. Mwabudu Mwenyezi Mungu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu wabil walidaini sana. Wazawili wafanye wema tena, wabidhil qurba waliyatama, yote ni haki za binadamu. Waqad rabbuka la ta'budu ila yawmil walidaini ihsan, yani wazee wawili wafanyie ihsan. Hili ndio kwenda kuwa husnul hayat. Wajua husnul hayat, unapokaa vizuri na wazazi wako, basi na watoto wako watakaa vizuri na wewe. Unapokaa vibaya na watu na wazazi wako, basi na watoto wako watakaa vibaya na wewe. Kipimo cha wewe kuketi maisha mazuri wewe na watoto wako ni kipimo cha wewe kukaa na wazazi wako. Yale mazuri unaofanya wazazi wako, basi ujue kuna watoto wako watakufanyia mazuri zaidi kushinda yale unaofanyia. Na vile unavyokaa vibaya na wazazi wako, mamako na babako, basi ujue watoto wako watakufanyia vibaya zaidi hata kushinda wewe yale ambayo unafanyia wazazi wako. Hili ni mujarab. Kama tadinu tudan, kama namna unavyofanyia watu na wewe utafanyiwa. Ndio wazungu wanamsema, wanakuambia tit for tat, tit for tat. Yani tit, wewe unamfanya vizuri na wewe utafanya vizuri, wewe unamfanya vibaya na wewe utafanya vibaya. Sasa angalia wewe, wataka kufanya vizuri na watoto wako, basi wafanyie wazazi wako vizuri na watoto wako wafanyie vizuri. Wale watoto pia watakafanya vizuri, wajua.